Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Eunice Moita. Thank you for your love and support. And if you are watching this video for the first time, please remember to subscribe, to like and to comment. Today I want to show you guys what I've been doing. Nimechoka. Nimelima shamba. Sama kuchoka. I've just finished making the shamba. Sasa nangojea tu mvua inyeshe, alafu tutapanda. Nimelima peke yangu, but I think kupanda tutapanda na madam. Though si yuko sure. Yeah, najua kulima pia mimi. This is the shamba. So guys, pia hizi zitasavu kama shamba. Cause tutaeka, unaona, tume add mchanga na fertilizers pia. Though hii si shamba permanent. So tutapandia some of the plants hapa kwa hizi. Sijamaliza bado, kazi ni mingi. Bado nimebakisha ku refill hii na hizi zingine hapa mbili. Nao ndio natumia. So hivi ndivyo tunajiprepare tukingojaga mvua. And so guys, this is our seed bed and these are the seed rings. Msishangae mbona tumeweka seed bed kwa nyumba. It's because sahi with this kind of weather, hizi mimea hizi zika survive huko nje. They will dry because it's very hot. I remember tukisoma science, my science teacher in primary school, and may his soul rest in peace, Mr. Kitende. He once told us that for a seed to grow, it needs water, warmth and light. And so that's why kwa hii seed bed yetu, kuna hizi light. Tumeziekea hapa, nita. Na kwa hii kona ingine. So hata tukisha pea maji, bado umea inapata hard light. Tumezieka hadi rainbows. So we are just waiting for the rains to start. Tuzitoe zote huku hadi kwa shamba. For those who have been following me, nakumbuka nili on my previous video niliwaonyesha shamba ile place tutatransfer hizi. Thank you so much. I hope umejionea na mtapenda hiyo video. See you on my next video. Bye bye. And as usual, don't forget to subscribe, okay? Bye.